na kila kitu mnauliza ni nini hiyo anawakishaga. Sasa kuna anointing inatoka kwa aki dunia iko na wajiga wengi, ate hiyo power na kuwaga nayo inakuwaga kwa hiyo kwa kitu kanawakaga. Zamani nilikuwa naweka hii inaitwa patram, ndio tunapiga nayo gita. Sasa nilikuwa naweka kwa kiposhi. Sasa kila nikisimama kabla ya kupiga natoa kwa kiposhi, nashika ndio nirudishe kiposhi. Sasa sikujua, watu wakasema kitu anatoaka kwa kiposhi na lazima aoje hiyo kitu. Jo twende. Kweli ukija naona ni kweli, ni kweli. Haya ya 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 ya. Natoa kwa kiposhi ndio nirudishe. Sikujua, ilichukua muda mrefu nikija kujua vile watu wanaongea. But I thank God. Watu waongee ama wasiongee, mwenye kwenda anaenda. Waongee hata wasiongee. Leo tuko 30, kesho ni 31. Tunaingia September. That's why nimekuja hapa. Niko na wageni kidogo. Nitatumia muda kidogo kwanza kufundisha kwa sababu nasikia wanatumia generator. Na hii sadaka mmetoa nimeona haitoshi generator. Sasa itabidi nikate haraka sababu hiyo. Lakini kama mnaweza mkatoa sadaka ingine ya kulipa diesel, tunaweza tukaendelea. Nitumie nafasi hii sababu niko na wageni wa South Africa. Sio wale nilisema, hawa ni wengine ambao tulihubiri kwao Sunday moja. Kabla waje, kwa sababu labda wakija nitakuwa sina nafasi nyingine ya kufundisha. Tuko na sehemu tatu za in the ministry. Tuko na sehemu ya kwanza ya mtu, you, apart from the ministry, wewe na familia yako, ukoo wa kwenyu. Na tuko na spiritual family. Yesu akasema mama yangu ni nani na ndugu yangu ni nani? Ndugu yangu ni hawa wako hapa. Sasa tuko na nafasi ya pili ya physical training. Kazi za kiroho lazima uzisomee. Usomee kazi za kiroho, usomee kazi za mwili. Kama we ni mwalimu lazima uwede. Kama we ni daktari lazima uwede. Usome ndio upate hiyo karatasi, ukatafute nayo kazi. Ukienda kwa interview unaulizwa maswali, unapeana. Katika spiritual world, sababu wale watu wanaharibu hii kanisa ya Yesu ni sisi wale tuko ndani, kwa sababu ya lack of understanding. Lack of understanding. Unaona nimekuja na nguo mbili. Hii nguo ina karibu 18 years niko nayo na zingine. Nimekuja na hii nimalize kazi hii kwanza, alafu nivae hiyo. Askari huyu namuona na nguo za raia, unamuona na nguo za uniform. Wakati hayuko kazini anavaa nguo za raia, ni Kamau. Saizi mimi ni Kamau. Basi nitavaa hii sasa, nijaribu kuonesha kwamba nimeingia kwa anga ingine ya spiritual commander. Katika ulimwengu wa kiroho, ile shida imekuwako ni kwa sababu hatuna mtu ambaye anaitwa spiritual advisor, spiritual connector, spiritual director. Deuteronomy 20 inasema walipokuwa naenda vitani, alitokezea nabii akasema, sasa mnaenda, msiogope, Bwana ataenda pamoja na nyinyi na mtashinda. Daudi anajuana na Mungu.
Ako na maskari wake 400. Daudi ameenda akauliza Mungu. Mungu akamwambia enda ukaokoe Keila. Alipokuja akaambia wale watu akasema sasa hata tukitaka kama tumeshindwa na hai vile tuko hivi. And David went to consult the Lord again. And God spoke to him. Then from there wakaenda na wale watu 400. They have never heard from God, but they heard from the man of God. Ile shida tuko nao ni kwamba hata mkija hapa, hata mkienda pale, hata mkienda pale, kazi yako ni kutangatanga tu. Hata ujui kile unatafuta, hata ujui ni nani sasa, siku hujui. Huyu mwanamke akamwambia bwana yake, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Wacha tumpatie mahali pa kulala. Na ndio maandiko nasema apadacho mtu ndicho atakachovuna. Mwisho akapata mtoto wake. Inasema katika Matendo ya Mitume 27:27. Pabulio alikuwa na baba yake mgonjwa. Wakahost Paulo 3 days. Paulo alipokuwa pale baba yake alikuwa na homa. Paulo after 3 akaenda kwa akaombea Pabulio, naye Bwana akamponya. Do we have somebody today who can identify this is the man of God? My giving is I'm giving because he have something from the Lord. Inasema Luka 10:16, mtu atakaye wakaribisha amenikaribisha mimi. Atakaye wakaribisha. Sasa wewe unagojea Yesu atokesee hapa, utagojea. Nasema hivi. 2, you are not advisable. Not advisable, that's why you are not usable. Kuhani kazi yake ni nini? Ni wede na yeye. Wede na yeye akupatie spiritual impartation. Spiritual impartation ni kwamba yeye akipata 100 unapata 10 yako. Ile vita tuko nayo sasa ni vita vya kiroho, si sasa. Na ndio wale upcoming preachers mimi nainua, mko na kazi. Kama hujaambiwa, my friend, kuleni sana, mtatapika. Mko na kazi, sababu ile kipindi tunaingia sasa ni kile kipindi kibaya. Kipindi kile kibaya na kigumu. Magonjwa hujayaona, hujaona devoshpa, hujaona Illuminati wakiakti wanakuja. Hawa watoto wako shule, wanatoka huko na vitu. Na kwa sababu nyinyi ndio mko kwa system, mtajua. Mtaendelea na injili ile ambayo wazee sisi tumetoka. Kuna mahali hatukuguza. Muda na masaa tumekatalewa sasa. Alikuwa Benihini juisi hapa, ana miaka 70. Akatabiri. Mwisho ameenda akasema I'm very sorry. Sasa kuna area mimi siwezi pewa kwa sababu my age. Na kama nitapewa ni by grace of God. Lakini wewe huko na nafasi kubwa ya kupewa message ya 30 years to come. 30 years to come from now itakuwa lini? 2054 hata nikataka, hata kama nitakuwako. Nitakuwa hata nikiuliza mtu, ati wewe ni nani? Nani? Wa nani? Mimi sijui wewe. Nani mtoto wako anakuuliza? Sasa ujumbe huo unataka kupewa mtu mwenye from 40 years, 30 years, at least akifika 90 atakuwa bado ako na stamina. That's why lazima you have to prepare your tomorrow. Huyu Mungu atapitia hapa leo. Aliniambia nitayarisha watu 21 days inaisha tarehe 8. Juzi nikiwa nimelala nikaambiwa pray for wisdom. Sasa bado I'm still asking. Oh, thank you very much. Tuwapigie makofi wamekuja.